ukufuma kuri kateka wa chitotsalo va president akainde ichirema ama voti yavo mu 2021 pato focus mwari vapera wino kuno valete vitendati mwabombeni mukwai alende kwa kumitotela ino istanga mwachika la mba kichini ukulai pikira wa shikata batina muisa pano muisa mkumfwa epo tukuiro kuchita pa 15 September mwabombe ni mwewe shire pano ichintu chonse baibo ya rilandachi ichintu chonse chari kwa tenshira kwa liwe shita ya kulira. Wari weshita ya kushana, wari weshita ya kuseka, wari weshita ya vitu vyose. Mu 1964, wa President Kaunda, na bantu babo, wa Grezulu, wa Kapwepwe, wa Limine, no kutufunya mu busha, ubusha wa kuri ba Mwisa. Bateka bateka, baka 1991, UNIPI afumapo, wa Kaunda, walale mchi wote. Mshu yunipi ya libuela? Nae! Libuela na po. 1991. Vajinu va. Na wamuana wasa. Walale mchi wote. Wali tufunya. Muli one party state. Watutuala. Muli democracy. Ya filonga linuwe fingi. Evina tukwe telelu. Na wawawomba. Mishika ya wa Afrika. Basa mafunyapo. Mshu wae mwemdi wa libuela? Nae! Patuwa of August imwe mwewe na Zambia na kai ni paile 2011 mwalisa afunyapo wa MMT mwavika po wa BF na wawateka ukuisa afika patuwa of August 2021 na wena wapita kusheva kabwela Zambia. Kaya pita basi ni shi ya pita. Kaimwe la mukulonga. Hii leonga ino shita. Ama mwaza na alumbu la Wakaunda. Wa mwanawasa. Wa maiko chirufi ya sata walale mchibote. Vali kwete jo Twitter to vision. Ino shita. Umu ine wa vision. Ava fia umo. Ulipo. Kateka wa chino chalo. Seventh Republic of President. Ishi nari akwe. Una mukopa belt. Mwaba ama district ali teni. Kuma district teni. Wali minika wa mea. Wa konzo kumale pele fitenge. Indarama. Ama t-shirt yena nenko konga wasanga na iminina. Afrika. Pama district teni. Abantu bari poke fitu vyonze vona lumbula. Bati pela pama district 8. Okwa bama mea ya wa UPND. Muna mundo la mwa wama constituency yanga. Ho. Kukuchifu. Wale pele mkoko. Ifi ya kunwa. Ifi tenge. Ama t-shirt. Fuaka. Ulubangula. Wale pele. Abantu bakuchifu. Wali senda vila fintu. Mwabelo leshapa chimonwa. Uwa kwete chimonwa. Uleteka miya kainde. Mwabula MP. Uwa kwa kainde. Mwabula na president. Wa akainde. Mwabuvika po. Mwabuvika mrubosha uri hapa. Kansela. Tuwaisa kundola sentulo. Ukwa limulenga. Vale pela. Vapushi vale utuwale sanga na wale tenge na t-shirt. Vasende fintu tawatu mpawe na dola sentu. Vabela akainde uwa kwete chimonwa. Vavula na MP wako akainde uwa kwete chimonwa. Ino ishita ni minister wa transport. Wana napote hali uyuhali ha. Wafumakulia. Tuwaisa papu wana mkubu hapa. Valoresha president wa chimonwa ni uyu akainde ali wina akainde ko valoresha wala apa tu alaesha ko independent
Bati PF nango yatupele vitenge. Twala alienkoko, tulenwa. Bati tatwa pele vote. Twala pele independent. Ba pele na Mwambazi. Mwambazi chimono kwati ni UPND. Tuvombana mkwe. Twaisa kukawushi. Twaisa kukawushi kuno. Mwapoke vitenge. Ama t-shirt. Ivi akunwa. Nafu akaba bibe. Mwaya mulia. Mwaya vika pari wabudoza. Umuine wa visioni mwamusha. Usenda wabula plastic. Wasenda na mpipe. Wasenda na mashini ya kuochelela. Unafu afika mbantare. Umupipe na plastic. Yala kambantare. Mwabuli na chimbi. Mwaya pera umuine ugwete vision. Mwana ni fichitike kule kuchifuru. Mimpita na muna muka ushi. Maira na hiku karoko. Una ushi kuna hiku nuhuto. Na isa hana kusikai wezi. Na hivyo pusha wana mayo. Ushemu alipoka indala maatumaka inde. Atu minamu January. CDF. Mwalipoka kwa saka hawa. Na isa hakuni vayuthi. Bantuna atu minamayuthi kusukuru. 1,457. Ala fumine kumufurira kukankoyo huko aba MP wako akaini na ipusha bayuzi bakuno kukawusha mwaliye mukusambirira u driver nangu mu electrician nangu mu teller nangu mu bricklayer nangu mu carpenter mwaliye na mkuno teki achau na pita mu musebo ina na ishiba tukwali pudoza. Na pita mu musebo muno kwati kwali nkondo. Uliabushiku na pita. Ba malwa pa balesa rule fitumbua. Apa suwa system. Lesa mwewe na kawushi tapela muminwe. Apa ya mikono. Ami pela second chance. Ba 15. Kani ngoise ni. I'm going to go to the house. Mchilamba tulalabila chini shumwa tapa mkasa kalabana. Mwikalanda tatuwalazi. Batayari. Bae mpiva kwa kaini. Bari pera wana mayo CDF. Ama garanti tupera inoshita 40,000. Pe team. Na afumina kuma saiti mkupera 40,000. Ama club, ama cooperative. More than 20. Na afu mina kupana mkubwa mwono tamba TV. Tuwa tu mina wana 320. Mkusambini lefo na chila lumbula. Batayari wali chitaka lefo. Walu kosha mwari wa mwona papitave 3 days. Nga kuno imwe waka ushi. Ubu robo wenu. Mwakwata chance. Mwakwata. Defo kumona wa kwete chava kukubwa mtuwa wino chance. I'm going to go to the house.
ndamaleta umbi nishi mwayi paya umwana wa mfunde pakuyai two minutes ndepo afunde vakanengo vakanengo vesi mipushe question ushaule ngisho munangu echi na udabale ngisha bosi ni nani bari mwana abandi wana wanaji kama bosi ni nani Viki ni mwewe iko tereni. Hai mama asumine la boss wenu baba. Ela boss wenu. Nomba umfweni. Abecho mule watuma. Huyo mkusendenti. Bibi pia tamshishini. Bakaite wali mitumine ndalama. Jari 1.56. Nomba watu ma 25.7 million. Nisha kwa tibana mayo. Wapo kenda na mashakupangira business. Bashtata na bene wapanga kwa business. Bayuti baye ku school. Enchi to mure batumina. Umfweni. Koze kuma constituency muno mundola. Na bafunya mpya na bapera bantu. Imwe mwashara fena 3 months batu no September. Chire mpya nga chikafika mu December. Chikawekela kuisa kunusaka. Ngamwaya kuri tukamipokerera patu imwe. Kwa 15, inaishita ya 23 hours, nisha wa mtu wazo walita separate, shina muwini. Tukesa mipokele na kulia ku parliament. Na mwa fumate kulia, muka wele kuna. Muku ipusha wa mtu. Ama klabu ya likwisi. Wako operative wa likwisi. Ama anabaku tumakudote kiwa likwi. Kama ni, muka funye nenda lama, muka peri wa mtu. Nosu muka wele le mongo. Number two. Nara supawi. MP. Inganda ya kwe. Takwa woku koma. Zero two. Barabu kunoki na kongongo. Mbi utu na luana. Wana mayo limbi fumo ya buka. Takwa wachi ni inganda takuri. Gatamuri prepared. Gatamuri prepared wakanengo. Ukuna umeke kukosa le kira Kenya pape. Muranda tiba kwa taba na wanga 4. Ukufuma pa 15. 16. Wonsa babana wenu hapa. Wonsa babana wenu. Bantu nguwe oba MP wabo. Elo kulia ku parlamenti. Kwa liwe miotoka. Imiotoka shimoshari kwa tana amatako. Kama sende miotoka. Lochu kubika tinteti. Abantu mfira mule wa mule mule pita. Bantu. Eba mivote. Ewa mama na mawe eba. Gabwari. Tushite shome kama tukala ipikira. Bantu eba nabe mfotashani. Bafula. Nomba na alimishi wa imwe. Mwari kwa tomu sima wakusunga wana. Na papata wakavushi. Wamipela penoti. Na maume chidunu luenu. Akaite vyose fiala ile. Nare. Free education nare. Ama teachers na ingisha. Walitari na alefolesha. Peturo ile wera chila ushiku. Kani peturo nga ya wera shifyoze vya wera. Chirikuli imwe. Emu piwe nule isapu. Walikuisa uyu wako. Ngama mupanya wikalanda tishara njile ineyo. I think if you are fula. Inshita ya kulombe voti. Ino. Kwala lombe voti. Kose sentu lombe na voti. Kwala lombe voti. Kwala. Atira ni chipani cholimba ndindi ndindi ndi ni chipani cholimba ndindi ndindi ni chipani cholimba ndindi ndindi manatina tiriyashi imamu atina tatwa linyanzi lire iriyashi tatwa linyanzi
ati bakane ngobale wi 9 nunshi wati kwena bamushikire kumone chitu so twi kweneka ero tukala ya mpota akanani kanjani kabwani aini ichintu chintu mwene kanengwe pwali afana ati mumona leo tutesa potela mwemwele na masala na murubuka pantu akainde amipela kalubula uli ni kanengo lomba pa mwakwata direct number iya baka inge ichirema 0966 kanengo ishi namba ya tashani yangira. Apa nomba ni direct contact. Uchifuwa ikwata 0977 Lubosha. So ilu tuwa tuminepo na batipela hospital tulekula uchifuwa. Zambia kwa hiwe. Efyo tuwala chita, tuwala lomba bonse, tuwala shala panopene. Kusumi nisheko.